Mambo mengine yabaki huko kama yalivyo. Mambo mengine tukubali yatupite. Kama hivyo tu, yani nilichukia tu tokea siku hiyo kilichonikuta. Nilichukia kweli. Hiyo mwanzo ilikuwaje kutoka nyumbani mlipangieje kwamba tunafika baharini unafanya nini na nina mlienda wewe na? Nilikuwa tu na marafiki zangu. Tulipofika pale mimi ndo nikajifanya. Wao wanajua kuogelea. Hawajui lakini wanao. Wote mlikuwa mjui. Hatujui. Tulikuwa hatujui. Sasa tulipofika pale tunajua shobo nini. Na mimi nataka ndio kuogelea. Wanaogelesha ndo hao wakajitokeza. Shilingi ngapi? 2000. Twende. Umevaa nguo gani jinsi? Nimevaa tu kigauni changu kifupi fulani hivi. Lakini wewe ukingoja kwanza kabla hatujafika mbali. Ukoona labda hiki kigauni na mtu anayekuogelesha labda kinaweza kikamletea matamanio fulani ya mwili. Sikuwaza kwa sababu kiangalia. Kule ni baharini. Kila mtu anavaa vinguo tu vya ajabu ajabu, mwingine ana kichupi, mwingine ana kinini kwao. Hivyo nilivaa tu gauni yangu ambayo naona kabisa hii kwa upande wangu iko sawa. Haijanikaa vibaya hivyo. Naona imenikalia tu vizuri, nikaona inanifaa kwenda nayo bichi basi. Sasa jamani wamefika na kuulizia bwana hapo nataka kuogelea. Hii ikawaje sasa? Kwanza mlitumia boya au amkuwa mnatumia yale matairi? Yalikuwa yale matairi. Ilikuwaje hapo sasa wamefika nakwambia bwana kuogelea 2000? Ukasema kuogelea 2000 sana nifundishe. Nikamwambia sawa. Nikampa 2000 yake. Sasa tulivyofika huko ndo mambo yakageuka. Sitamani kabisa. Moja na yote hayo bado najiuliza labda mnapofika vile baharini mnaenda yote yanatokea kuna watu wengi. Watu hawezi kugundua pale kwamba hapa kuna kitu fulani kinaendelea. Hawezi kugundua kwa sababu kiangalia baharini bwana. Watu ni wengi na kila mtu yuko busy na mambo yake. Wa kuogelea ataogelea, wa kushangaa wenzake atashangaa. Hivyo. Kwa hiyo yani kwa kugundua mtu kwa haraka hawezi kugundua. Kwa sababu hata wanaogeleshwa wengine huko baharini ni wengi. Okay. Kwa kila mtu yuko busy. Sasa kuna ile ninajua katika hiyo shughuli yetu kuna zile milio, kuna kugumia, kuna kufanya nini. Ile milio watu hawezi kuisikia. Sasa kama hivyo hujamkubalia. Umeona? Mko kwenye malumbano kwamba nataka ufanye hivi, wewe utamkubalia tu. Basi sawa. Hivyo kama umekubali kweli imetokea ndio hivyo imeshatokea. Kugugumia kule maumivu fulani la fulani zile watu hawezi kusikia miguu. Simtaangalia. Kwa hiyo kumbe hata wewe mwenyewe unakuwa unamsaidia kuficha ile siri kwamba hapa tunafanya vitu kimya kimya. Sasa unafikiri hata ukisema upayuke ufanyaje? Sio unajidhalilisha tu mwenyewe.